kwa makiria mamere tetore umwigi wa akaunti ya Nairobi ukoretwo tari na munini wa gavana makiria kurumirira kwiyeheria wirini gwa Paul Kapigathe mwambiririoni wa mwaka uyu nona gutuika ithenya ria watho wa gutaririo ria munini wa gavana agirire kwa mururi koretwo riri muhinga munene hari wa murani uyu igoti karumwe rine muhituku ni riaheanire njira iria ciagirire kurumirirwo niguo kwamura munini wa gavana na thengia yondu kaunti ya Nairobi ithiite na mbere gukorwo itari na munini wa gavana ũndũ ũrĩa gavana Sonko akĩaria na Kameme TV akuruhanĩtie na gĩkundi kĩa maabitha nene thirikari-inĩ na arĩa marageria kũmũthingata ũrĩa gũthuura mũgarũ na wendi wake. I've been in politics and I've been supported in a big way by Kikuyus. So I can get a Kikuyu professional, a Kikuyu technocrat, a Kikuyu engineer, a Kikuyu elite of my choice, provided in my consult na party leadership, that is President Uhuru Kenyatta and William Ruto. Nimwambie listi yangu niko na hii watu munisaidie. Bali sio mtu huko chini anambia wewe chukua hii. Ukimwambia ngoja anasema umemea pembe. Ukikaa kidogo anakuambia toa bendera kwa gari yako. Ukaa kidogo anaandikia bibi yako wati barua KRA, bibi yako wati alipi sales tax. Mimi si mtu rahisi ya kustuliwa. Yeye afanya kazi rahisi imempea, aache kushindana na mimi. Sasa sijui ni kina nani wanataka kuwa deputy governor. Hata sina interest na deputy governor seat. Let me tell you this. I'm not a voter in Nairobi. I vote in Kirinyaga. I don't even stay in Nairobi, I stay in Kiambu. My interest in Nairobi is to the extent of Nairobi as our capital city. Why would I tell governor who is deputy governor? He's just politically preparing the population for what he wants to do so that he can find someone to blame. And I advise him that person should not be Karanja Kibicho. Sonko akioneka gukuruhania Karanja Kibicho na kuingirira mirutire yake ya wira ta governor. Dore kifisho agesho kiareganeta na gwa kiuga Sonko aragerie kumuhaka mutondo wa kiuteti. But shida yangu ni watu wawili watatu kwa na hawa walikuwa kwa ile system nyingine ya Kibaki. Na hawa tu bado ndo walikuwa wakisema Uhuru hawezi kuwa rais na akakuwa rais. Na hawa bado ni walisema deputy president hawezi kuwa deputy president. Na bado wale ndo walisema hawa tu lazima waende ICC. Na bado hawa tu ndo walisema Sonko hawezi kuwa governor na nimekuwa governor. So these are just busybodies within the system. Wanataka kutafuta mtu wa kublame, angalia Samuel, sisi hakuna night meetings tunaenda, na hakuna haja ya kwenda night meetings. Anataka kudistract sisi from our work, na tutakubali. Jukane rilueno yake emia rio katakati kwa Sonko, na kefishwe keruta mwere kira mweru dereti nea no Sonko wako amura tamonini wake. Wuko Sonko wake dhiena bere kuhinyere liya dare na ihenyo rio dhele ya kweko guo. Deputy governor nitachagua na nimesema raundi napea mama ama mwanamke but hili ni swala linataka a lot of consultation. Si kuchagua tu mtu baadaye alafu akuja asema na resign. Lazima niangalie mtu mzuri, tumfanyie vetting vizuri, niulize wananchi ni nani hapa mnataka. It is not about Sonko kuchagua deputy governor, it is about ni deputy governor gani yule atafanya kazi vizuri na mimi na tufanyie wananchi kazi pamoja. Jukani rilueno ya Amiri katakati ka Governor Sonko na PSK fisho yukite kuwaneka mwamwe mama odomari ya makoreto makihani kahitho ini. Makiri ya riri Sonko wa radhi inabere kushura ni ule kukuru wa kiamura tamuni ini wake. Kure mugi wa akaunti ya Nairobi matanya mao ni odoyo urekiria na ihenya nare makiruti ruo wera bere ya kushoko otetini. Girifo tera Kameme TV. Jitako umaura. Wagunya.